Hatimaye kilele cha sherehe za Madaraka ilitimia, wakazi wa Kisumu wakijitokeza kwa wingi kumlaki Rais Uhuru Kenyatta jijini humo. Kupokelewa kwake Rais Uhuru na wakazi wengi ikiashiria upendo na umahiri wake kisiasa jijini Kisumu, licha ya eneo hilo kufahamika kwa muda mrefu kama nanga ya upinzani. Kinaya kikubwa ni kwamba ishara hiyo nzuri kwenye ulingo wa siasa ni jinamizi kubwa kwenye sekta ya afya. Mapema wiki hii, baada ya kutangazwa rasmi kwa ziara yake rais mjini Kisumu, onyo na mikakati litangazwa kwa wakazi wa Kisumu kuona kwamba wamezingatia vikali kanuni za kuzuia msambao wa corona kwa kudumisha umbali wa kimwili na kuvalia barakoa pamoja na kufuata sherehe za Madaraka nyumbani. Lakini matukio ya leo inadhihirisha wazi ya kwamba wakazi wa Kisumu walitilia nta ushauri huo, idadi kubwa ya wakazi wakijitokeza pasipo kuvalia barakoa wala hata kudumisha umbali wote ule wa kimwili. Wiki chache tu wafanyikazi wa kampuni ya Kibos mjini Kisumu walipatikana na virusi vya corona aina kali ya India na kuzua hofu katika kaunti hiyo, matukio ya leo yakitoa nafasi bora kwa msambao ya virusi vya corona jijini Kisumu. Ugonjwa ambao umeleta maafa ulimwenguni kote humo nchini, ikiathiri sekta mbalimbali kama vile uchumi na kupelekea ukosefu wa ajira miongoni mwa Wakenya wengi. Lakini hii corona imeleta shida mingi. Hawa watu unaona hapa wako na dhiki mingi zaidi. Ukosefu wa kazi, kazi imepotea. Wengine wamepoteza wenzao, wamekufa. Wengine biashara yao imeporomoka. Kuna shida mingi zaidi. Tukio hili linajiri wakati ambapo taifa la Kenya linazidi kunakili maambukizi ya juu ya virusi vya corona. Maambukizi ya corona nchini ikiwa 5.3%, huku zaidi ya watu 170,000 wakiripotiwa kuambukizwa virusi hivyo kufikia sasa. Hatua hii ya utelekezi wa serikali ya kaunti ya Kisumu pamoja na wakazi mjini humo ya kuhakikisha kwamba kanuni zote za kuzuia msambao wa corona zimefuatwa vilivyo, huenda ikawa na matokeo yenye harama, ikiwemo kuongezeka kwa maambukizi ya corona, kusitishwa kwa usafiri wa ndani na nje ya kaunti hiyo, ukosefu wa nafasi za kutosha hospitalini, matokeo yatakayorejesha nyuma hatua zote zilizopigwa katika kupambana na janga hili nchini.